wakijadili taarifa zako. Maana Bwana, matendo yako waliyeona Baba ukitenda ni makuu katika maisha yao. Ndio maana Baba wamekusanya katika eneo hili wakiwa tayari kusikia kutoka kwako Baba. Baba, tuko tayari tena kusikia kutoka kwako. Sema nasi Jehova mweza wa yote. Na Baba, neno lako Baba iwe ni kila kitu katika maisha yetu. Neno lako lituongoze Baba wa rehema. Pasipo neno lako Baba, hatuwezi kuona tunakoelekea Bwana. Neno lako Baba iwe ni taa ya mguu kila mmoja aliyepo katika eneo hili. Iwe ni taa ya huduma hii Baba wa rehema. Na wote Baba walioko chini ya huduma hii. Baba, kama kuna mahala popote Baba waliyeshindwa wengine, Baba kwa neema uliyetupa tutapata kushinda. Sisi tu washindi pamoja na Kristo. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Ya sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anayeishi bali Kristo anaishi ndani yake. Kristo, maana anaishi ndani yetu Bwana. Tuko tayari Baba kwa matendo yale makuu uliyotuonyesha miaka mingi iliyopita. Baba, maana tunaishi kwenye nyakati za tano. Nyakati za mwisho. Baba, zilizotabiriwa ya kuwa watu watapenda fedha. Na ndio maana adui shetani anatumia fedha. Kuna sababu hapa kwa mafuta wako. Baba, ni kweli waitoa ni wengi. Lakini Baba wa rehema, wateule ni wachache. Tuwe katika wale wateule Baba. Lakini katika wewe ukituongoza Baba. Tukiwa ndotoni, tukiwa Baba kwenye usingizi, tukiwa Baba wa rehema katika mungu wa kawaida. Baba, tunaweza yote katika utii nguvu. Nitumie kama chombo chako Baba, na kuna wale wanayotusikia Baba kutoka Ufaransa. Neno lako Baba liwafuishe, liwafungue na kuwaweka huru Baba. Ifungue watoto wao Baba na kazi zao. Ifungue maisha yao Baba waliopo Baba Ufaransa, waliopo Marekani, Dubai, Uingereza na Baba mataifa yote. Asante Baba, maana tayari Baba kizazi hiki unachokiinua Bwana kiko tayari Baba wa rehema kwa kazi. Asante Jehova mweza wa yote, maana wewe ni mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi ni wakati mwingine tena tutaka tumalizie sura mbili, alafu kesho tutapitia kwa mapana tukiona tabia kila moja, zile tabia tunazoweza kuziiga na kuweka kwenye matumizi, na zile tabia tunayoweza kujitenga nazo. Maana mara nyingi sana ukiangalia Daudi, maisha ya Daudi inayo pande mbili. Upande mmoja wa mazuri aliyetenda, lakini kuna upande wa mabaya aliyetenda. Ukienda kwa Ibrahim pia, lakini pamoja na maandiko kwenye Biblia, watu wengi hawaongeleagi habari za mabaya. Ndio maana hata hii swala la kuonya watu waache mabaya watu hawataki. Lakini Biblia ni kitabu kitakatifu. Ndio maana mabaya aliyetaja Ibrahim, Biblia imeandika. Mabaya aliyetaja Daudi, Biblia imeandika. Nini? Kwa sababu ya Agano la Kale yameandikwa kwetu iwe ni mfano, lakini pia kama maonyo. Jana tulifikia sura ya 22, tuliona ile zaburi ama wimbo wa kusifu wa Daudi. Na hebu tuendelee kwenye sura ya 23. Na sura ya 23 ni maneno ya mwisho ya Daudi. Lakini ikiwa ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba, hiyo ikiwa ni zaburi lakini fupi ya Daudi kuendelea kutabiri mambo ambayo yangekuja kutokea baadaye. Na inayo dondoo kuu mbili tu. Zaburi fupi ya Daudi, hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa saba. Na dondoo ya pili ni mashujaa wa Daudi, hiyo ni kuanzia mstari wa 8 mpaka 39. Nilisema jana ya kuwa hizi sura nne za mwisho zinaitwa hitimisho. Hitimisho huwa inatoa taswira ya yote uliyetangulia kupitia. Kiingereza unaweza kaitwa epilogue, ama unaweza kuita nini? Unaweza ukaita hitimisho kwa Kiswahili. So watakatifu wa Bwana, kinachofanyika ni tuliona kwenye sura 21 habari za sura 21 tuliona habari za njaa ile ya miaka mitatu. Lakini ikiwa ni kwa sababu ya makosa aliyefanya nani? Sauli, miaka mingi kabla ya wakati huo. Lakini Sauli
akiwa ameenda kinyume na kosa na mkataba ama agano, Yoshua na wazee wa Israeli walifanya na Wagibioni miaka karibu 500 nyuma. Lakini kama jambo linaweza likafuatilia miaka 500, hata sisi mambo aliyefanywa na mababu zetu miaka 100 iliyopita yawezekana bado inafuatilia maisha yetu. Ndio maana kae mkao wa kula, maana yapo mambo ambayo hayapo kwenye vizazi vinne vya mwisho ama vizazi 10 vya mwisho, vipo kwenye vizazi 30 nyuma kule, vimeanzia vizazi 30 vilivyopita. Lakini kwa sababu ni muunganiko, majina unayoona tunatumia unakuta yalianza miaka mingi, lakini yanaendelea yakiwa yamebeba mabaya. So tulivuka jana tukaenda mbali kweli kweli nyuma, lakini hata leo tutaendelea hivyo. Na sura 22 tukawa tumeona Daudi akimsifu Mungu kwa mambo aliyetenda kwenye maisha yake, kuanzia Samueli wa kwanza na hata Samueli wa pili. Lakini sura 23 tunaona habari za hiyo zaburi fupi na mashujaa wake. Mashujaa wa Daudi walianza kuwepo tangu lini? Walianza kuwepo tangu Samueli wa kwanza. Maana tuliona kwenye sura ya 20 na 26 hivi, wale wenye dhiki, wenye njaa, wenye shida wakimwendea Daudi. Na Daudi walipomwendea Daudi, mama yake Daudi na baba yake Daudi pia wakamwendea, na ndugu zake Daudi. Daudi akachukua mama yake na baba yake, akaenda akaongea na mfalme wa Moab. Maana Daudi alikuwa na mahusiano na Moab, maana bibi yake aliyezaa babu yake alikuwa ametoka Moab, alikuwa anaitwa Ruti. Sasa kinachofanyika, wale waliokuwa wenye tabu na njaa, mimi sana sana sisi tulienda agizo kuu, tukiwa na shida, tukiwa na matatizo, tukiwa na vidonda, tukiwa na magonjwa, tukiwa na balaa, tukiwa hatuna kazi, sisi ndio mashujaa wa agizo kuu wa wakati ujao. Hebu nisikie makofi kwa ajili ya Bwana. Wale wenye shida, wenye dhiki, walioonewa, wasiokuwa na uwezo, wakamwendea Daudi. Lakini mwanzo ilikuwa shida, maana chakula natoka wapi? Daudi anaenda mpaka Nob. Anasema kabisa, anasema uongo. Ili apate chochote kitu, watakaye kula vijana. Unajua alichokuwa anakula Daudi kule kwenye pango kule Adulamu? Je, wangemuona hata mjusi wangemwacha, maana hawakuwa na chakula. Lakini kinachofanyika ni nini? Wale waliokuwa wenye shida na njaa, wenye tabu, walioonewa, waliomwendea Daudi, yeye akawa ni kiongozi wao. Ndiyo sasa hivi tutawaona leo wakimalizia kama mashujaa wa Daudi. Ninasema hivi, ulikuja huna kiatu kama mimi nilikuwa na kiatu pea moja. Nilikuwa na shati moja imepauka. Nilikuwa sina uwezo. Nini? Mambo yalikuwa mabaya sana. Lakini kama wale wenye dhiki, wenye shida waligeuka na wakawa mashujaa, mimi nataka nimalize kama moja kati ya shujaa ya Bwana katika agizo kuu kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nataka nimalize katika wote watu ambayo walifanya aliyeshindikana kwa jina la Yesu. Amen. Lakini nasema hivi, ulikuja uweze kuona vizuri, ulikuja uweze kusikia vizuri, ulikuja mambo yaliharibika. Nasema hivi, siku chache zijazo hutakuwa tena mwenye dhiki, bali utakuwa shujaa. Hebu twende sasa kwenye sura ya 23, tuanze moja kwa moja tukienda tuone. Tutaenda mpaka sura ya 24 tukihitimisha Samueli wa pili. Lakini kwa neema ya Mungu, wiki ijayo Mary tutatoa vitabu viwili ama vitatu kwa neema ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo lazima itoke wiki ijayo kwa neema ya Mungu. Lakini vitabu vya Samueli vinaweza kutoka mara. Kitabu cha Samueli cha kwanza nadhani nimeshamaliza, cha pili hii namalizia. So ina maana wata either edit siku mbili tatu, alafu moja tutataka zitoke. Nini? Tumuonyeshe shetani hapo tutaka tulete mabadiliko. Kwa Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Basi hayo ndio maneno ya mwisho ya Daudi mwana Yese anene. Maneno ya mwisho tayari tunaingia kwenye mwisho wa Daudi. Tulianza
Daudi akiwa sio mfalme. Tukaona amechaguliwa amepakwa mafuta. Ina maana kila jambo nalo mwanzo wake na mwisho wake. Hata mwanadamu anayo mwanzo wake na mwisho wake. Kila kitu tunachokiona nayo mwanzo na mwisho wake. So tunaona sasa maneno ya mwisho wa Daudi. Ina maana tayari Daudi umri wake umeshaendelea sana. Daudi sasa anasubiria kufa. Lakini nakuambia kuwa Daudi alianza vibaya. Anakwenda kumaliza vizuri. Ingawa hapa katikati palikuwa na purukushani za hapa na pale. Lakini maana alijua jinsi ya kumrudi Bwana. Anayemrudi Bwana, Bwana hamwachi. Lakini nasema hivi. Kwa nyakati tuliyokuwa nayo uwe makini sana. Usikamatwe na shetani, maana anajua muda wake ni mdogo sana. Nini? Akikukamata ni vigumu sana kutoka, ndio maana. Hebu wateule wao macho. Sema mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Nimeteuliwa. Nimeteuliwa katika wale wengi. Katika wale wengi. Walioitwa. Walioitwa. Maana waitwao ni wengi. Maana waitwao ni wengi. Lakini wateule ni wachache. Lakini wateule ni wachache. Hebu nione kama kweli unaamini kama wewe ni mteule. Haleluya, twende. Anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masii wake Mungu wa Yakobo, mchungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Daudi anajitaja yeye. Tayari Daudi anafikia mwisho sasa. Lakini kumbuka, anafikia mwisho wakati tayari ameshatengeneza na Bwana. Anapotengeneza na Bwana, umejua kuna wakati unaweza kufikia kaanza kufurahia hata mafanikio uliyofanya. Kazi uliyofanya. Hata yeye anatambua kuwa aliyechaguliwa na Bwana. Mtunzi wa Zaburi. Umeona? Ukienda kwenye kitabu cha Zaburi utapata sura 150. Lakini zaidi ya nusu ya kitabu cha Zaburi imeandikwa na Daudi. Zaidi ya nusu ya kitabu cha Zaburi. Kama utakapofika kule nitakuonyesha maeneo aliyeandika Daudi. Zaidi ya nusu ameandika Daudi. Lakini nilikwambiaje juu ya Zaburi? Zaburi ni jina lingine la wimbo wa kusifu Mungu. Kila wimbo wa kumsifu Mungu kwa lugha nyingine inaitwa nini? So kumbe Zaburi zile zilikuwa ni habari za kusifu Mungu. Kwenye kusifu Mungu kuna kuomba msamaha. Kwenye kusifu Mungu kuna kupeleka hoja zako. Kwenye kusifu Mungu kuna kutangaza fadhili za Mungu. Kwenye kusifu Mungu kuna kutangaza mambo yote aliyetenda kwenye maisha yako. Kwenye kusifu Mungu pana kumshukuru kwa ajili ya mahusiano kati yako na wewe. Na mimi nasema hivi. Tutakuwa watu tunayeweza kuandika Zaburi. Tutaandika Zaburi zetu, kila mtu anaweza kaandika Zaburi yake na akaa isoma vizuri tu jinsi Daudi alivyoandika. Lakini hebu tuombe Mungu atupe nafasi. Twende kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likao limeni mwangu. Umeona? Kumbe Daudi alipokuwa anaandika Zaburi, ni roho ya Bwana ilikuwa inanena ndani yake. Kumbe mimi ninavyofundisha hapa, kumbe wewe unavyokaa katika mapenzi ya Mungu, ukiishi maisha matakatifu, unavonena wewe, sio wewe unanena. Umeona? Mara nyingi tunasema kabisa kuwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Ya sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anaishi bali Kristo. Lakini sasa hebu nikuulize. Ni wewe unaishi ama ni Kristo? Ni Kristo. Mbona kichomi bado kinakusumbua mgongoni? Mbona tumbo bado linakusumbua, tumbo la kusokota? Iambie tumbo sio mimi naishi bali Kristo. Mkabidhi Kristo. Ndio maana Daudi anasema hivi. Neno lilivyokuwa ndani yake. Neno hilo ndio aliyesema kwenye kinywa chake. Umeona ninavyoongea sasa hivi? Baadaye nitakaa nikisikiliza ibada tena, lakini nikisikia kana kwamba ni mara ya kwanza nasikia. Mimi ni Bwana anayesema. Bwana aseme ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana aseme kupitia kinywa chako kwa jina la Yesu. Amen. Usionekane wewe bali uonekane Bwana kwako kwa jina la Yesu. Amen. Yesu Kristo akionekana kwako, abebe kila udhaifu na mabaya yote kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, usikubali wewe uishi. Kubali Yesu aishi. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, amesulubishwa pamoja na Kristo, akafa pamoja naye,
akazikwa pamoja naye, na sio yeye anaishi bali Kristo. Kama ni Kristo, basi watakatifu wa Bwana. Kazi ya Kristo ni kubeba mabaya yote. Sema ninakutwika Yesu, ninakutwika Yesu mabaya yangu yote, mabaya yangu yote, maana ni wewe, maana ni wewe ndio anayeishi ndani yangu, ndio anayeishi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo asubuhi. Umeona Daudi anasema kwa anayetawala wanadamu, lakini akiwatawala kupitia muongozo wa Mungu. Nini? Daudi anadhibitisha sasa ya kuwa utawala wa Kiisraeli ilitakiwa iwe ni utawala wa kimungu, utawala wa kitheokrasia. Theokrasia ni utawala ambayo mtu Mungu anatawala lakini kupitia mwanadamu. Umeona Daudi alitawala kupitia neno la Mungu. Ina maana Daudi akawa ni kivuli cha utawala wa Mungu. Nini? Ndio maana sasa Daudi ndiye mfalme aliyedhihirisha ule utawala wa kimungu iliyetakiwa kuwepo kwenye Israeli. Ndiyo maana hata maeneo waliyeshindwa kuyateka kipindi kile walipoingia Kanani chini ya Yoshua, Daudi akaziteka zote, maana Mungu alimpa ushindi, maana hakutenda mwanzoni pasipo kumshirikisha Mungu, lakini baadaye alipokuja kutenda pasipo kumshirikisha Mungu mabaya alimpata. Ndiyo maana unaona usinione mimi ni mtu mwenye furaha. Kila kitu kinachokuja kwenye maisha yangu ninaanza na Mungu. Nasugua magoti chini. Na sijawahi kuanza na Mungu, Mungu asinipe jibu. Sijawahi. Ndio maana nasema hivi. Daudi analianzisha. Lakini Daudi alianzisha, Yesu akaja akaitimilisha, naye ametupa sisi, tunatakiwa sisi tuwe chini ya utawala wa kitheokrasia. Ndio maana Yesu akasema hivi, akasema tubuni maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Lakini wakamuuliza, huu ufalme wa Mungu utakujaje? Akasema ufalme wa Mungu hautakuja kiasi kwamba mtaiona ni ile pale. Akasema ufalme wa Mungu ni katika neno. Ndio maana ne imeandikwa neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Mungu linapokaa ndani yako kwa wingi, basi ilo neno sasa ndio utawala wa kimungu inayekuongoza ya kuwa usiseme sana, usifanye uzinzi, usitukane, usipende mali. Maana sasa nini? Mali hazina yako ipo, ndipo moyo wako utafanya nini? Hazina yako iliyopo nyumbani mwa Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Hazina yako iliyopo mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Hazina yako iliyopo kwa neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Kama ikiwa kwa neno la Mungu takatifu wa Bwana, shetani hawezi kupata. Ni hazina isiyokuwa na nondo na nini? Nakutu. Tayari Daudi analianzisha, lakini kwenye uzao wake anakuja kutokea Masihi ambao ni Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anakuja kutoa uhai wake. Yesu Kristo aliishije? Anamwambia kuwa natenda ya Baba yangu aliyenituma. Yesu alitenda kila kitu katika mapenzi ya Mungu. Anamsemaje katika yale maombi yake? Yohana sura 17 ni maombi ya Yesu. Ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita, hiyo ni maombi ya Yesu kuhusu yeye. Ukianzia mstari wa sita mpaka 19, Yesu anaombea wanafunzi wake. Ukianzia mstari wa 20 mpaka 26, Yesu anaombea waumini. So ile sura ya 17 ni maombi ya Yesu. Lakini anaanzaje katika hiyo sura ya 17? Anasema yote uliyenituma Baba nimewapa. Ina maana akufundisha ya kwake, alifundisha ya yule aliyempeleka. Ndio maana je, sisi kama wana wa injili tunafundisha yale ya aliyetupeleka? Ndio maana tunasema hivi, kama ulivyonipeleka sasa nami ninawapeleka sasa, lakini kama kondoo kati ya nini? Mbwa mwitu. Muona sasa nini? Tunapita wapi? Tunapita katikati ya mbwa mwitu. Lakini Yesu akasema hivi, tuwe na busara kama nini? Kama nyoka. Nyoka anaweza akawepo hapa akanyamaza kimya tu kule kijijini penye zile nyumba za nyasi, umelala kwenye umejifunika blanketi, lakini na yeye pia
amekuja amejibaza pembeni mablanketi anasikia joto. Ukitaka kunanena sogea pembeni. Mimi uwe na busara kama nyoka, anaweza akajipenyeza akajificha. Mimi lazima tuwe na hekima na busara ya kuweza kupenya, maana kumbuka Yesu akusema kuwa anatutuma kama kondoo kati ya kondoo. Alisema anatutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ndio maana mazingira ya mbwa mwitu kama unavyojua ni kutaka kumla nani? Kondoo. Ndio maana shetani wakala wake wao wanatumia kila walichokuwa nacho wakitaka kudhoofisha nini? Ufalme wa Mungu. Lakini nasema hivi, Mungu yuko tayari kutenda kazi na wale waliopo tayari. Maana mtu mmoja akimpata atakayesimama na neno lake, basi Mungu atampa uwezo mkubwa wa kufikisha injili. Mungu akupe uwezo mkubwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akuwezeshe kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akuvishe uwezo mkubwa kiasi kwamba popote upitapo miujiza ionekane, popote ufungapo kinywa chako injili itoke pasipo wewe kutaka kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Nachipuza majani mabichi juu ya nchi kwa mwangaza baada ya mvua. Yes, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana. Hebu sikia. Daudi sasa, umeona? Mimi nashangaa. Maneno ya mwisho ya Daudi, maneno ya mwisho ya Yesu. Umeona sasa? Hiyo ni kivuli cha sura ya 17 Yohana. Hiyo naipata hapa. Ukisoma ile sura ya 17 Yohana, anamwambia Baba atukuzwe ndani ya nani? Ndani ya Mwana. Maana kazi uliyenipeleka nimeikamilisha sasa. Yesu alikuwa naomba sasa tukuzwe. Ndio maana mtu akikuuliza kuwa, je, hili jina kuu aliyekirimiwa Bwana Yesu alikirimikia, alikirimiwa pale wakati gani? Pale ndipo Yesu anaomba sasa akirimiwe jina kuu lipitwa majina yote. Nini? Alikuwa tayari kukamilisha kazi. Nini? Kutoa uhai wake. Na anapotoa uhai wake, anapofufuka, kumbuka ya kuwa pale anakwenda mbinguni kujionyesha kama limbuko. Ndio maana ile siku ya kufufuka kwake akaonekana siku ya Jumapili ya kwanza ya Pasaka, ilikuwa ni siku ya kutoa limbuko asubuhi. Naye akamwambia Maria Magdalena ya kuwa usiniguse, maana sijakwenda kwa Baba yangu. Naye ni Baba yeye, Mungu wangu, na ni Mungu wenu. Lakini jioni hiyo akakutana na wanafunzi wake akamgusa. Nini? Asubuhi wakati wa kuinua miganda hekaluni kwa ajili ya limbuko, Yesu anajionyesha kwenye kalo la mbinguni kama limbuko. Hiyo napata kwenye Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 15 mpaka 20. Lakini kumbuka ya kuwa Yesu akaenda mbinguni, akarudi, alipaa mbinguni pasipo kuonekana. Ndiyo maana kupaa kwa Yesu mara ya kwanza alipaa pasipo kuonekana. Kurudi kwa Yesu mara ya kwanza, kurudi mara ya kwanza, alikuwa hajawahi kurudi. Ukisema kuja, ndiye anakuja mara ya ngapi? Lakini kurudi mara ya ngapi? Anavurudi mara ya kwanza. Jinsi alivyopaa juu pasipo kuonekana, ndivyo atakavurudi pasipo kuonekana. Atakuja juu ya mawingu pale. Ni wale watakatifu walioishi maisha matakatifu ndio atakaye muona, ndio atakaye vaa mwili usioonekana na kwenda kumlaki. Lakini watu wengine wataendelea kuwepo. Lakini sasa Yesu alivorudi baada ya kupaa juu pasipo kuonekana, akakaa na wanafunzi wake akijitoweka na kujitokeza siku 40. Siku ya 40 alivyokuwa sasa anawaagiza, sasa anawapa agizo kuu la kwake, ambayo sisi ni wana wa agizo kuu. Nini? Ndio maana tunakaa katika injili. Sisi ni wajumbe wa agano jipya. Sema mimi ni mjumbe wa agano jipya. Mimi ni mjumbe wa agano jipya. Nimekabidhiwa injili. Nikiagizwa kuipeleka katika mataifa yote. Mbona Yesu sasa pale kwenye anapokabidhi agizo kuu, ndio sasa anawaambia sasa ya kuwa sasa mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi, nami nafanya nini? Mimi nawapa. Ndio maana ile mamlaka ndio ninaye. Hiyo mamlaka ipokee kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka ipokee kwenye mkono wako kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka ipokee kwenye ufahamu wako, nafsi, roho na mwili kwa jina la Yesu. Amen. Muone sasa, hapo ndipo Yesu akapewa mamlaka. Nini?
Hiyo mamlaka ataitumia mpaka atakapowatisha maadui zake chini ya nyaya zake. Ina maana wakati wa kutoa hukumu baada ya ile miaka 1000 baada ya dhiki kuu na kuwepo utawala miaka 1000 mwisho utawala miaka 1000 hapo ndipo Yesu sasa anaketi katika kiti jeupe itakayetoka mbinguni na ufufuo wa pili ya waliyekufa katika dhambi akifufuka na wakisimama katika mbele ya kiti cha hukumu akiwahukumu. Na baada ya hapo sasa ndipo ile mbingu mpya inchi mpya itashuka ambayo ni Yerusalemu mpya, na Mungu naye atafanya makazi yake pamoja na watu wake. Hapo ndipo sasa Kristo Yesu anamrejeshia Bwana sasa utawala wake. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Twende kwa jina la Yesu. Kwa kuwa amefanya nami agano la milele ina taratibu katika amefanya nami agano la milele wapi? Maneno ya mwisho yalibeba maneno ya kinabii. Agano la milele Mungu alifanya naye kupitia Nathani katika ile sura ya ngapi? Sura ya 7 takatifu wa Bwana umesahau. Daudi akasema akatamani kumjengea Mungu nyumba, lakini akamuuliza Nathani. Nabii Nathani akamwambia jenga, lakini usiku ule Bwana akamtokea nabii Nathani. Samueli wa pili sura ya 7. Ndipo Mungu anamwambia kwa mwambia Daudi ya kuwa uzao wake atanijengea nyumba, nitamarisha utawala wake, nami nitafanya utawala wake kuwa milele. So kumbuka utawala milele inaanza kutimia wapi? Kwa kutangazwa katika ile Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 33 ya kuwa malaika anamwambia bikira moja ya kuwa utapata ujauzito kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, na kilitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu, naye atarithishwa kiti cha nani? Cha baba yake Daudi, na utawala wake utakuwa ni wa milele. Nani yuko pamoja nami nione ukipunga hivi? Sema haleluya. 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 Hebu twende kwa jina la Yesu. Na taratibu katika yote ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote. Lakini hawatachipuza watu wa ubatili watakaokuwa wote kama miiba ya nyikani ya kutupwa ambayo ivuniki kwa mkono. Bila shaka wanayetenda mabaya ndio hao. Ndio maana sisi tukiwe hiyo kama miiba inayechipua ambao huwezi kukusanya kwa mikono. Bali sisi tunaweza kusanyika kupitia mkono, maana sisi si miba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio mzabibu iliyekuwa mwitu, ama mzaituni iliyekuwa mwitu, ama tini, mtini uliyekuwa nini? Mwitu. Sasa tumekatwa, tumepachikwa kwenye shina ya mtini wa haki, mzaituni wa haki, mzabibu wa haki. Na sasa hivi wewe ni mzaituni. Sema mimi ni mzaituni. Mimi ni mzaituni. Mimi ni mtini. Mimi ni mtini. Mimi ni mzaituni. Mimi ni mzaituni. Kuanzia leo uzae matunda ipasao toba kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo ustawi kama mzabibu wa kweli kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia leo ustawi kama mtini unayezaa matunda kwa jina la Yesu. Amen. Usiwe mtini usiyetoa matunda kwa jina la Yesu. Amen. Ninaondoa roho ya kutokutoa matunda kwa jina la Yesu. Amen. Twende, maana mtini ambao ulishindwa kutoa matunda yake ililaaniwa. Twende. Mtu atakayegusa hiyo na awe na chuma na mpini wa mkuki. Umeona? Ili uguse miba, ukigusa kwa mkono umeumia. So ndio maana sema hivi, hata sisi tunayejitayarisha kwa gusa ama tunayegusa hiyo miba, lazima tuwe na mpini na nini? Na mkuki na ingine na chuma nini? Kivuli cha Roho Mtakatifu anayetuwezesha kwenye kutenda. Ndio maana Roho Mtakatifu yeye ni mfariji yetu, yeye ni msaidizi wetu, yeye ni yule yule anayekuongoza. Ndio maana hata katika neno la Mungu pasipo Roho Mtakatifu huwezi kujua. Ndio maana ukisoma kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9 inasema kabisa ya kuwa anayefungua mafumbo ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu avungue mafumbo yote ya Mungu yaliyojificha kwenye neno lake kwa jina la Yesu. Usomao neno la Mungu, Roho Mtakatifu akufundishe, akuongoze kutafsiri, na iwe na nguvu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Nao watateketezwa papo hapo kwa moto. Haya ndio majina ya nani? Umeona sasa, atateketezwa kwa moto.
Hasa una ukitaka kujua unakwenda kwenye agano la kale linafunuliwa. Ni nini tuliyeona Yesu akisema kabisa ya kuwa atakusanya na kuteketezwa kwa moto? Yesu anasema yeye ni nani? Mzabibu. Baba yake ni mkalima. Sisi ni matawi. Anasema tawi lisilotoa matunda litafanywaje? Na kufanywaje? Tunaona kabisa kwa kumbe ile miba ambayo inatakiwa mtu awe na chuma, awe na mkuki, na apate kufanya nini? Vipate kutoa moto. Kumbe hao walikuwa ni wale watenda mabaya, watenda dhambi. Ndio maana na sisi kwa sasa hivi anayetenda dhambi asiwe na kutazamia kwenda kufikia ule mji wa Yerusalemu. Ndio maana usiwe mwimba kwa jina la Yesu. Uwe tawi la mzaituni inayezaa matunda kwa jina la Yesu. Na kufanya uwe mzaituni, na mzaituni ni tawi. Ni Yesu ndio nini? Ndio mzabibu. Sisi ni matawi kwake. Tukiwa kwake, tawi haliwezi kuzaa pasipo kupata uwezesho kutoka wapi? Kwenye mzabibu. Ndio maana Yesu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Yesu atende ndani yako kwa jina la Yesu. Yesu akuinue kwa jina la Yesu. Haya ndio majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Tayari inatajwa hapo mashujaa wa Daudi. Lakini kuna kitu hapo. Imeandikwa, tumeona ya kuwa mashujaa wamesema wako 30. Lakini ukihesabu hapo, unakuta mashujaa walikuwa 30. Hapo chini namalizia kusema ya kuwa 37. Lakini 30. Kumbuka ya kuwa, hapo ukiwa makini ukihesabu, utakuta kuna majina mengine yamefanya nini? Yamerudiwa hapo. Kuna majina mengine pale, ambayo chini yamewekwa pale kwenye yale 30. Lakini pia, kuna mtu kama Haitofeli, yeye hakuwa shujaa. Maana kigezo cha mashujaa wale ilikuwa ni mtu aliyepiga watu, aliyefanya makubwa wakati wa nini? Wakati wa vita. Ili mtu aingie kwenye wale mashujaa, alikuwa ni mtu ambaye unakuta mtu kama yule mwana madodai, yule dodo alipiga watu sijui mia ngapi? 800. 800, 1 2 100. 1 2 3 99, 200 mpaka 800. Mwingine kapiga watu mpaka upango, watu wote wakakimbia, upango kabaki umenasa kwenye mkono wake. Paka shinda watu, sasa watu walipogundua kwa anaendelea kwa fieka, wakaja tu kuokota nyama. Wakaenda kuitoa upango umenasa kwenye mkono wake. Umeganda. Lakini watu hao walikuwa wanatenda katika uwezesho wa Roho wa Bwana. Wewe mtu mmoja utoke na panga mmoja uwe watu 200 watakatifu wa Bwana. So ina maana ni nguvu ya uwezesho. Ndio maana kama kimwili walikwenda wakaweza, kiroho twende katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Tufanye nini? Tupate kwenda. Tutaweza. Kama waliweza sisi tushinde, maana gani hatutashindwa kwa jina la Yesu? Twende kwa jina la Yesu. Haya ndio majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Yoshebeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida, huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Shoka! Ana shoka juu ya watu 800. Mbona wengine wasimvizie nyuma? Lakini Bwana alikuwa ni ngao yake. Ndio maana Bwana alimlinda, hakuna aliyemfikia, lakini akainua shoka lake juu ya watu 800. Mashujaa hayo walikuwa shujaa kutokana na matendo makuu. Na kuingiza kwenye shujaa wa injili kwa jina la Yesu. Amen. Na kuingiza kuwa mwana shujaa katika injili kwa jina la Yesu. Amen. Mashujaa wa injili lazima wahubiri injili ya kweli. Mashujaa wa Daudi walifanya kweli kwenye upanuzi wa taifa la Israeli. Uko tayari kufanya kweli katika upanuzi wa injili ya Kristo? Amen. Ni kuona ukipunga hivi kama uko tayari. Moja kwa moja ukipunga hivi ingia kwenye mashujaa wa injili kwa jina la Yesu. Amen. Uwe moja kati ya mashujaa ambayo akifungua kinywa chake, injili ipite na kwenda kwa jina la Yesu. Amen. Kama upango uliwahi kukaa kunasa kwenye mkono wa mtu na mtu akaendelea kuwa watu. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana Dodai Mwahohi, mmoja wapo wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao, huyo alinuka akapiga Filisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Mkono ukanasa kwenye upanga, hautoki mpaka alipokuja kuitoa. Kama piga mpaka akachoka, watu wengine wameshakimbia.
Mimi sikimbi ngo. Unakimbia wewe ukimbii. Chezetu. Na Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile na watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Gee, Mharari, na Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi. Palipokuwa hapo konde lilojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile akalipigania akaoa. Anasimama peke yake katikati ya konde, watu wote wamenunua magari, wamelala mbele ya safari. Kasimama katika konde akalitetea. Bwana akuwezeshe usimame katika konde la injili kwa jina la Yesu. Amen. Bwana awe pamoja nawe, wasikufikie lakini wewe uwafikie na injili ya kweli kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji unanipa mamlaka, nataka nini niwatendee kweli niwafieke wewe. Kufieka kwao kwa wewe niwe nikuwafundisha injili wewe. Ehe. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena watatu miongoni mwa wale 30 walikuwa kwa wakuu wakashuka kwa mwendea Daudi wakati wa mavuno. Mpaka pango la Adulamu, na kikosi cha Filisti walikuwa wamefanya. Unaposema habari za pango la Adulamu ina maana kumbuke ya kuwa wakati huo Daudi alikuwa anakimbizwa na Sauli akiwa katika pango la Adulamu kule. Umeona sasa? So ina maana habari za mtu kuwa shujaa haijaanza wakati ambao Daudi ameshakuwa mfalme. Ilianza wakati Daudi bado anakimbia. Lakini kumbuka hawa 37 wanatakiwa watoke kwenye watu 600. 600. Watu 600 alafu nataka watu 37. Ni watu waliyetenda kweli. Ndio maana nasema hivi. Ile ilikuwa ni picha gani? Wale 600 waliwakilisha waitwao ni wengi ambao. Maana 600 wale kila mtu alienda kwa Daudi. Lakini sasa kuna waliochaguliwa ambayo hao mashujaa ndio sasa waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. So wateule ndio kivuli chao ni wale mashujaa wa nani? Wa Daudi. Lakini wale 600 pia walifanya kweli. So wewe uko kwenye kundi gani? 600 ama uko kwenye kundi la watu 37? Je, upo katika waitwao ama upo kwenye kundi la wateule? Niona nasema mimi niko katika kundi la wateule. Hata uhakika una, ndio maana mkono umechelewa. Hebu tuende. Una uhakika? Na Daudi wakati ule alikuwa kwa ngomeni na jeshi la Filisti wakati ule alikuwa kwa Bethlehemu. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Filisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakachukua wakamletea Daudi, walakini yeye hakukubali kuyanywa, akamimina mbele za Bwana. Akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu ya hii ya watu hao waliowatarisha nafsi zao? Hebu pata picha ya kwa Daudi. Yupo lakini amesikia kiu. Lakini kwenye kisima kule Bethlehemu Daudi anataka maji yale ndio matamu yanayotoka katika mwamba. So wakajitokeza mtu tatu. Wakaanza kupenya katikati ya Wafilisti. Wanasema, Bwana tunakuletea maji. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa kwa ajili ya watu. Ujasiri huo. Wakapenya katikati ya Wafilisti. Hawakwenda wakitembea. Wanapigana wakienda. Wakachota maji. Wakapigana wakirudi na maji wamebeba. Daudi alipoona jambo hilo, akasema, maji haya ni damu ya watu, siwezi kunywa. Akaitoa mbele za Bwana kama sadaka ya kumimina. Nilisema sadaka ya kumimina ilikuwa ni picha nini? Sadaka ya kumimina ilikuwa inamwakilisha Yesu katika kumimina uhai wake, kutoa maisha yake. Tunapata wapi? Paulo akasema hivi, vita nimevipigana na safari nimefanya nini? Sasa nasubiri kufanya nini? Kumiminwa. Pigia Bwana makofi makubwa. Yesu kumimina uhai wake ilikuwa ni utimilifu wa sadaka ya kumimina. So kinachofanyika ni nini? Ile ilikuwa ni ishara ya Yesu kuja kutoa uhai wake. Maana Yesu alisema yeye ni maji ya nini? Mimu. So maji yale yalimwakilisha Yesu Kristo. Lakini Daudi kuyamwaga chini ikawakilisha Yesu kuja kutoa uhai wake. Yesu kuja kumimina uhai wake. Kumbuke ya kuwa sadaka ya kumimina iliwakilisha sadaka zote.
sadaka ya kuteketeza ilikuwa ni kivuli cha Yesu, sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya unga. Sadaka ya unga ilikuwa inatengenezwa na mkate, lakini sio tiwa chachu. Yesu akasema yeye ni mkate wa uzima. Ndio maana kila kitu kwenye agano la kale ilikuwa ni picha na kivuli cha Yesu Kristo. Chochote kinachohusu sadaka, ndio maana kinachofanyika ni nini? Unaposema sadaka ya kumimina, sadaka zote kwenye agano la kale, ndio maana nasema hivyo takatifu wa Bwana. Usipojua agano la kale, utajuaje umuhimu wa kazi ya Yesu? Daudi kumimina yale, ina maana Daudi akawa anaonyesha ya kuwa maji ya uzima yatakuja kumiminwa, yatakuja kumwagwa. Ndio maana wakaja wakatoa uhai wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo kiu yako na ikata nikitumia maji ya uzima kwa jina la Yesu. Amen. Maji ya uzima ipite kwenye mwili wako na ilete uhai kwa jina la Yesu. Amen. Maji ya uzima ipite kwenye nafsi na mwili wako, ing'oe mapando yote na ifanye utakaso kwa jina la Yesu. Amen. Maji ya uzima ikate kila kiu ya dhambi, kiu ya mabaya, kiu ya uzinzi, kiu ya tamaa, kiu ya mabaya kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Kwa hiyo hakukubali kuyanywa, hayo ndio aliyofanya yale mashujaa watatu. Tena Abishai nduguye Yoabu mwana wa Seruya alikuwa mkuu wa wale watatu. Huyo aliuinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua akiwa na jina. Kwa maana kuna watatu, kuna wanataja watatu mara ngapi? Kuna wale watatu leo wanaliosimama na Daudi. Lakini hao watatu wanayetajwa sasa, hao watatu wanawakilisha wana wa Seruya, ambayo kumbuka ya kuwa Abisai anachukua nafasi ile ya kaka yake Yoabu, kwa sababu Yoabu alitakiwa kufa, lakini Daudi alifunika mpaka wakati wa utawala wa mwanae. Lakini kumbuka watoto wa Seruya walikuwa watatu, alikuwa Yoabu, Abisai na Asaa Heli aliyeuawa katika ile sura ya pili na nani na Abuneri. So umeona Biblia imesitirika. Ndio maana kama si Roho Mtakatifu kuna mambo huwezi kuielewa. Ni fumbo inayotakiwa fanya nini? Ifunguliwe. Roho Mtakatifu afungue Biblia kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Akawa na jina kati ya wale watatu. Je, huyo hakuwa na heshima maalum miongoni mwa wale watatu? Kwa hiyo akawekwa kuwa kidawao, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Tena Benaya mwana Yehoyada mtu hodari wa Kabseeli aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theruji. Huyo naye akamuua Misri mtu mrefu, na huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi. Lakini yeye alimchukia na bongo akamnyukilia, akamnyakulia Misri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Hayo ndio aliyofanya Benaya mwana Yehoyada akawa na jina katika wale. Benaya ndiye aliyekuwa kiongozi wa walinzi wa mfalme. Wale wa Kerethi, wale wa Peleti na wale wa Giti walikuwa chini ya nani? Kiongozi Benaya mwana wa Yehoyada. Hebu pata picha ya kuwa ana gongo tu, anamwendea kipande cha mtu kutoka Misri, anaye mkuki, akamnyang'anya na kumuua naye. Nasema hivyo takatifu kwa Bwana. Watu wale walikuwa wana silaha za kuaminika wa Israeli. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliwapigania. Ndio maana Mungu akupiganie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupiganie wewe na kila atakayeinuka kupigana nawe, wala usimpige, lakini Bwana amkabili kwa jina la Yesu. Amen. Alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Asaheli nduguye Yoabu alikuwa mmoja wapo wale 30, na Elhanani mwana wa Dodo wa Bethlehemu, na Shama Mharodi, na Elika Mharodi, na Helesi Mpeloni, na Ira mwana wa Ikeshi Mtekoi, na Biezeli mwana Thothi, na Sibekai Mushathi, na Salmoni Mwahohi, na Maharai Mnetofathi, na Heledi mwana wa Baana Mnetofathi, na Itai mwana wa Ribai wa Gibea wa wana wa Benjamin, na Benaya Mpirathoni, na Hurai na vijito vya wa vijito vya Gaashi, na Abieli Mwalbathi, na Azmawethi Mbarwim,
na Eliaba Mshalboni na wana wa Sheni na Jonathan mwana wa Shama Mharari, mwana wa Shama Mharari, na Yam mwana Shalali Mharari, na Elfeleti mwana Asbai na Efeli Mkamathi, na Eliam mwana Isofeli Miloni, na Hezo Mkameli na Parai Mwalbi, na Igali mwana Nathani wa Soba na Bani Mgadi, na Seleki Mwamoni na Harai Mberothi, ambao ni wachukua silaha wa Yoabu mwana wa Seruya, na Ira Mwithri na Garebu Mwithri na Uria Muhiti. Jumla yao ilikuwa watu 37. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mashujaa wa Daudi. Na shetani yeye afanyaje kazi? Mambo yaliyokuwepo kwenye agano la kale ndio shetani anatumia. Mambo zile za kuchinja, sadaka za kuchinja, ndio shetani anatumia. Mambo ya agano la kale yote anatumia. Je, hujui kama shetani anaye mashujaa wake ambao wanateza maisha yako? Hujui kama kuna wale wanaoteza maisha yako? Wale wanaokujenga ndotoni, je, si hujui kama ni mashujaa? Sio wa Daudi bali wa mashetani, ya shetani. Hata mganga anayo mashujaa wake. Hata mchawi anayo mashujaa wake. Yawezekana wewe umeshindwa kwa sababu hao mashujaa wanasimama. Leo tunataka tuwatendee haki yao kabla tujaenda kwenye sura 24. Maana usione tu kile kichoni akitoki. Usione tu ile ugonjwa wa moyo inakuganda. Kuna shujaa aliyesimamia. Kuna mizimu mashujaa wewe. Kuna majini mashujaa wewe. Kuna majoka mashujaa wewe. Hata wachawi wana mashujaa wao. Hata waganga wana mashujaa wao. Je, ni mashujaa gani waliyekushikilia? Je, njia yako unayotaka kupita uende ukachote maji? Unapotaka kupita uende ukapate fedha? Hawapo wale mashujaa? Unapotakiwa kupita, je, hawapo? Hujui kama wale mashujaa watatu walipenya katikati yao? Nataka tupenye katikati yao kwa jina la Yesu. Amen. Nataka tuende katikati yao kwa jina la Yesu. Amen. Tunakwenda kuchota maji Bethlehem kwa jina la Yesu. Amen. Tunakwenda kuchota maji kule Bethlehem kwa jina la Yesu. Amen. Watake wasitake, tunakwenda tuende. Amen. Niona nasema ninakwenda. Nakwenda. Wewe unajitaka? Sema baba. Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine tena. Leo ni siku nyingine tena. Uliyetenda. Kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Baba. Baba. Neno limepita. Neno limepita. Na nimeona jinsi. Na nimeona jinsi. Wafilisti. Wafilisti. Walikuwa na mashujaa. Walikuwa na mashujaa. Walikuwa na mashujaa. Walikuwa na mashujaa. Na Daudi. Na Daudi. Naye alikuwa na mashujaa. Alikuwa na mashujaa. Shetani. Shetani. Naye ana mashujaa. Naye ana mashujaa. Majini mashujaa. Majini mashujaa. Majoka mashujaa. Waganga mashujaa. Wachawi mashujaa. Mashetani wote mashujaa. Waliyezuia njia yangu nisiende kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu. Ninavaa ushujaa. Naweza yote katika yeye anitie nguvu. Nivishe silaha zako Bwana. Nipishe uweza wako Bwana. Nataka nipenye katikati yao. Jinsi wale mashujaa watatu. Jinsi wale mashujaa watatu. Jinsi wale mashujaa watatu. Walipopenya katikati. Walipopenya katikati. Ya Wafilisti. Ya Wafilisti. Hadi kufika. Hadi kufika. Bethlehem. Bethlehem. Na kuchota maji. Na kuchota maji. Ana Daudi. Ana Daudi. Aliona kiu. Aliona kiu. Macho yangu. Macho yangu. Yameona kiu. Yameona kiu. Kiu yangu. Kiu yangu. Iko kwenye kinywa changu. Mwili wangu. Nimeona kiu. Maji. Yamezuiwa. Na mashujaa. Waliyesimama njiani. Katika jina la Yesu. Ninavaa sura. Ya wale mashujaa watatu. Waliyemwahidi Daudi. Kwenda kumletea maji. Ninatoka. Ninatoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninapenya. Ninapenya. Katikati. Katikati. Ya mashujaa. Ya mashujaa. Ya Wafilisti. Ya Wafilisti. Waliyekaba njia. Waliyekaba njia. Shetani wote. Mashetani wote. Waliyevaa masura. Waliyevaa masura. Ya mashujaa. Ya mashujaa. Na kukaa
kwenye njia yangu na kunizuia kwenda kwenye kazi yangu kwenda kwenye uhai wangu kwenda kwenye uzima wangu kwenda kwenye kumiliki kwangu kwenda kwenye huduma yangu katika jina la Yesu ninapenya katika katikati yao kwa damu ya Yesu damu ya mjumbe ya agano jipya damu iliye safi kuliko damu ya Abeli Inenayo mema. Inene mema. Kwenye njia zangu. Inavyopenya. Kwenda kuchota maji. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Kwenye njia. Katikati yao. Niliyezuia. Njia kaskazini. Njia kusini. Njia magharibi. Njia mashariki. Ninakwenda mashariki. Ninakwenda magharibi. Ninakwenda kaskazini. Ninakwenda kusini. Uweza wa Bwana. Damu ya Yesu. Ninakusanya. Zao zote. Kwa uweza wa Bwana. Mabaya yao yote. Wanayotumia. Kinyume na maisha yangu. Ninakusanya yote. Ninateketeza kwa moto. Ya Roho Mtakatifu. Ninafika Bethlehem. Kile kisima. Chamaji matamu. Ninachota kwa jina la Yesu. Ninaanza safari ya kurudi. Katika jina la Yesu. Ninarudi kwenye uhai wangu. Kwenye kibali changu. Narudi kwenye uzima wangu. Narudi kwenye hatua zangu. Narudi kwenye mikono yangu. Narudi kwenye viungo vyangu. Kwa jina la Yesu. Nimeshikilia macho yangu. Kwa jina la Yesu. Nimeshaka wewe ni shujaa. Kwa jina la Yesu. Ninakupambanisha na shujaa wa mashujaa. Kamata macho yangu. Nisione vizuri. Macho ya rohoni. Macho ya mwilini. Uliyekamata afya yangu. Uliyekamata afya yangu. Umenitwika magonjwa yasiyotibika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu. Hivi nimeponywa. Magonjwa yote. Ninashinda. Mashujaa wote. Magonjwa. Kwa jina la Yesu. Mashujaa wote. Waliyefunga tuwa zangu. Waliyefunga moyo wangu. Waliyefunga mishipa yangu. Waliyefunga mifupa yangu. Waliyefunga tumbo la uzazi. Waliyefunga tumbo la chakula. Kwa mamlaka jina la Yesu. Ninapiga mieleka. Mashujaa wote. Kwa jina la Yesu. Na matokeo yao yote. Yaanze kutoka. Enyi mashujaa. Leo napita. Katikati yenu. Leo natoka. Kwenye mifungo vyote. Kifungo cha magonjwa. Kifungo cha kukataliwa. Kifungo cha umaskini. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Mashujaa wote. Kwa jina la Yesu. Inatoka sasa. Nyamaza sasa utoke. Nyamaza utoke. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kaka huyo hapo anatoka. Kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyekamatwa na mashujaa. Ninaona kaka huyo alikamatwa na mashujaa. Kwa mamlaka jina la Yesu. Nataka utoke. Kila shujaa aliyekukamata. Ama amekamata tumbo lako la uzazi. Ujauzito inaharibika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ama amekamata ujauzito wako wa kiroho katika kazi ya mikono yako. Ninaamrisha. Nataka shujaa aliyekamata macho yako atoke. Shujaa aliyekamata hatua zako na muonekano atoke. Shujaa aliyekamata mume wako asije kanisani atoke. Kwa mamlaka jina la Yesu. Mashujaa wote. Navaa sura na uweza ya wale mashujaa watatu waliyepenya katikati ya Wafilisti. Daudi alivyoona kiu ya maji, nao wakapenya, wakaenda mpaka na kisima cha Bethlehem, wakachota maji matamu, wakapenya wakiwapiga Wafilisti. Nami napiga katikati ya mashetani na kufuata popote pale ulipo, wewe uliyeshikiliwa na mashujaa.
wamezuia njia. Ndio maana nashindwa kupenya wewe, ndio maana nashindwa kupita wewe. Kwa mamlaka jina la Yesu ninaamrisha upite wewe, ninaamrisha upite wewe, uende kwenye kazi yako, uende kwenye ndoa yako, uende kwenye huduma yako, uende kwenye kumiliki kwako, uende kwenye afya yako, uende kwenye upendo wa familia yako, uende kwenye uzima wa familia yako. Kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, naona dada natoka kwenye mikono ya mashujaa, kwenye mikono ya mashujaa. Nataka utoke kwa damu ya Yesu, na wakabili mashujaa wote. Enyi mashujaa mliyekaa kwenye njia, mliye mzuri kukamata shujaa kuliko mashujaa wote, anapita shujaa na mashujaa, anapita kwenye nafsi, anapita kwenye nafsi, waliyekamata nafsi, waliyekamata roho, waliyekamata shujaa Yesu anapita, waliyekamata ndoa, waliyekamata ndoa. Ninasema ya kuwa shujaa wa mashujaa anapita katikati ya mashujaa, mashujaa wote walioshikilia mikono. Enyi mashujaa wa Bwana, nataka mwacheni mashujaa wa Bwana kwa mamlaka ya Mungu. Mashujaa mlioshika mkono, shujaa wa mashujaa anaamua kupita, anapita, anapita. Shujaa wa mashujaa anapita katikati ya watu, shujaa wa mashujaa anapita kwenye afya yako, anapita kwenye mashujaa, mashujaa waliokushikilia, mashujaa waliyeshikilia Bwana, mashujaa waliyeshikilia, mashujaa waliyeshikilia Bwana, mashujaa achia, mashujaa, mashujaa mliyeshikilia njia zao, mliyeshikilia tuzo zao.
kwenye maisha. Ninaamrisha masinja yote. Waachie nafsi, waachie roho, waachie mwili, waachie tena. Mashujaa majoka ajibue wote. Mashujaa majini ajibue wote. Umegusa pasipo kusita wana. Umegusa. Haraka majoka toke. Umegusa. Awe ni joka. Mashujaa majini watoke ndani ya watu. Mashujaa majoka. Mashujaa wote watoke na machozi haya. Mashujaa wote kamata. Watoke na machozi haya. Watoke na machozi haya. Mashujaa wote kamata uzao. Mashujaa wote kamata uzao. Wachawi. Naona pale anaachia yule gaga. Shujaa wachawi. Achia kifua. Shujaa wachawi. Naona shujaa bibi. Naona shujaa bibi. Naona shujaa bibi. Uliyekaa kwenye kifua ni shujaa bibi. Achia raka kifua chake. Ewe shujaa bibi. Ewe shujaa bibi. Ewe shujaa bibi. Ewe shujaa bibi. Hakuna mamlaka zinaheshimiana, hakuna raka raka papa, hakuna kitu kama hicho. Achia tuwa na kibali. Petro nanena kwa lugha, mamlaka iliyopo lazima heshimu mamlaka ingine. Tako mwachie huyu. Nadhani ukinena kwa lugha mimi nitakuacha. Mimi sikuachi. Kama unatakiwa kunena kwa lugha mpaka mamlaka hiyo itii mamlaka hiyo. Haraka. Haraka. Hema vitu vyako vyote. Ukitoka kwake na kwa watoto wake. Mkewe. Mashujaa wote wapishe njia. Na kupitisha kwenye katikati ya mashujaa sasa. Napitisha nafsi yako na irudisha. Napitisha roho yako. Napitisha mwili wako. Napitisha tuwa zako. Napitisha moyo wako. Napitisha tumbo lako la uzazi. Napitisha tumbo lako la chakula. Napitisha macho yako. Ninapitisha masikio yako. Ninapitisha tuwa zako. Ninapitisha mgongo wako. Ninapitisha uhai wako. Napitisha afya yako. Napitisha ndoa yako. Napitisha huduma yako. Ninapitisha kazi yako. Na vitu vyako vyote. Na hatima yako. Na kibali chako. Na hatua zako. Ninapitisha leo. Na kuanzia sasa, tumbo lako liumbike tena upya. Hatua zako ziumbike tena upya. Uso wako na muonekano wako itakasike na kuumbika tena upya. Hatua zako zote. Ingia kwenye mwili wako sasa. Ingia kwenye mwili. Nguva. Nguva. Ingia kwenye mwili wako. Nguva. Shujaa wa mashujaa. Amepita katikati ya mashujaa. Wanaachia mashujaa wote. Shujaa pita. Pita, pita shujaa. Pita shujaa. Hata pita nguva. Huyu ni shujaa mpaka baharini kule. Nguva. Na nguvu. Shujaa wa mashujaa, kila mmoja aingie kwenye mwili wake sasa. Nimekwisha kwa sasa. Go on, man.
Tena imekwisha kwa jina Yesu. Nashukuru jina lako Baba. Mashujaa wote wamepisha njia. Ninahukumu mashujaa wote kwa jina la Yesu. Kila shujaa mchawi na kuhukumu kwa neno la Mungu. Kila shujaa mganga na kuhukumu kwa jina la Yesu. Kila shujaa jini pata hukumu kwa jina la Yesu. Kila shujaa joka nina kuhukumu. Kila shujaa jini, mizimu na roho zote chafu, hukumu ya Bwana juu yenu. Na kuanzia leo ninawapokonya moja kwa moja hatima yake, kibali chake, afya yake, ndoa yake na hatima ya maisha yake yote. Uwe hai kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Na wote tuseme imekuwa. Imekuwa. Hebu weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Bwana. Amka juu. Amka juu. Pamoja ya kombolewa. Tuendelee. Tunaendelea. Soma, tunaenda kwenye sura ya 24. Tunaendelea. Sura ya 24. Subiri huyu hapa mke tuendelee. Kaa hivyo hivyo twende. Daudi hesabu watu. Sura 24. Tunakamilisha sura ya mwisho kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Lakini na kosa kubwa anayefanya Daudi. Bado kuna wasioweza kutoka kwako kwa sababu kuna makosa uliyofanya. Nataka niwafuatilie kwanza. Leo ndio leo. Kuna makosa uliyofanya mwenyewe kabisa ndio uliyemchokoza mtu akafanya hivyo. Nataka tuwafuatilie leo. Hatukubali kabisa. Tunasindikiza kitabu cha Samueli wa pili na mtu. Tunasindikiza Samueli wa pili na roho. Kama unasoma utasoma. Dondoo ya kwanza. Sensa bila utaratibu. Hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Dondoo ya pili, Daudi atubu. Hiyo ni mstari wa 10 mpaka 11. Daudi atubu. Hiyo ndondoo ya pili. Daudi anatubu. Mstari wa 10 mpaka 11. Ndondoo ya tatu ni Daudi achagua adhabu yake. Yawezekano ulichagua adhabu yako. Nataka tukutoe leo kwenye adhabu yako. Daudi achagua adhabu yake. Hii ni mstari wa 12 mpaka 14. Daudi achagua adhabu yake. Hii ni mstari wa 12 mpaka 14. Dondoo ya nne ni tauni. Tauni ni mstari wa 15. Tauni ni mstari wa 15. Dondoo ya tano. Dondoo ya tano, Daudi aomba aomba kwa ajili ya rehema. Daudi aomba kwa ajili ya rehema. Hiyo ni mstari wa 16 mpaka 17. Daudi anaomba kwa ajili ya rehema. Hiyo ni mstari wa 16 mpaka 17. Na dondoo ya mwisho. Dondoo ya mwisho ni kuisha kwa tauni. Kuisha kwa tauni, hiyo ni mstari wa 18 mpaka 25. Kuisha kwa tauni, mstari wa 18 mpaka 25, hiyo ni dondoo ya sita. Hebu tuende sasa tuone. Daudi akaendelea kutenda mabaya. Lakini hebu pata picha. Daudi tumeona hapo anaomba rehema. Anaomba toba. Lakini iweje tena anachagua adhabu yake? Kumbe ukitenda dhambi, ukijua ni dhambi, bila shaka utasamehewa, uweze kufa. Lakini adhabu ipo. Daudi anaomba anachagua adhabu yake. Hebu twende yamkini na wewe kuna adhabu uliyochagua. Ama kuna adhabu mtu alikuchagulia. Twende kwa jina la Yesu. Tena asira Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao. Asira ya Bwana inawaka, anamtia Daudi nia kuhesabu watu. Ukisoma kwenye ile kitabu cha
Mambo ya Nyakati ya kwanza mstari wa 21, wanaona ya kuwa shetani akamsawishi Daudi. Hapa kwenye Samueli tunaona ya kuwa Bwana akamtia nia Daudi. Alimtiaje nia? Bwana utenda kazi saa ingine na shetani. Bwana utumia shetani kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kujenga ufalme wake. Kwenye habari za kumjaribu mtu, maana hapo kwa lugha nyingine ilikuwa ni Daudi anajaribiwa. Na ana Daudi alikuwa anajua kabisa ya kuwa, kama tulivyoona kwenye Kutoka sura ya 30, ya kuwa hakutakiwa Muisraeli ahesabiwe pasipo kutoa nini? Shekeli nusu. Lakini Daudi sasa anaamua kuchagua kuhesabu watu kiolela pasipo watu kulipia ilo shekeli. Lakini kumbuka, hiyo ilikuwa ni jaribu yake. Je, alikuwa na jaribu ya kuwa atafuata mapenzi ya Mungu anapomalizia, anapomalizia utawala wake? Lakini Daudi anatenda anapotaka, hata kama mtu mmoja alijitokeza ambaye alikuwa ni Yoabu na kumwambia kuwa jambo hilo sio sahihi, lakini bado alitumia mamlaka yake. Kuna wakati mwingine yanayotesa maisha yako ni mabaya uliyotenda mwenyewe. Ulikatazwa kwa hiyo kaka, ukusikia, ulikatazwa kuwa kwenye mahusiano hayo. Je, unatokaje? Maana ulishanasa. Hiyo ni adhabu uliyochagua. Leo kwa rehema za Bwana utawa katika adhabu hiyo. Tunakwenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Hebu twende. Akisema nenda kwa hesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu, jemedali wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba. Mkawahesabu watu nipate kujua jumla ya hao watu. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na waongeze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu? Maana Yoabu anajua kabisa jambo hilo. Lakini Yoabu yeye ni amiri wa jeshi. Daudi ni mfalme, lakini neno la Daudi linakuwa na nguvu. Lakini kumbuka ya kwa ilikuwa ni jaribu kwake. Ndio maana mwenye haki akienenda pasipo kuomba neno kwa Bwana. Je, Daudi alimuuliza Bwana kuhesabu watu? Habari za Daudi kwenye sura tunazopitia kwenye Samueli wa pili inaonyesha kuwa upande wa pili wa Daudi ilikuwa ni Daudi kutomshirikisha Bwana. Utakapokosa kumshirikisha Bwana kwa jambo lolote, utakuwa umekwisha. Hebu twende. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemadari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemadari wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuhesabu watu wa Israeli. Wakavuka Yordan wakapiga kambi huko Aroeri upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka ya Yazeri. Kisha akaja Gileadi na nchi ya Wahiti huko Kadesh. Kisha akaja Dani na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni. Wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa miji yote ya Wahivi na Wakanani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Na walipokwisha kuzunguka nchi yote wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Na Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta upanga 800,000. Nao wa Yuda walikuwa watu 500,000. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Kwa nini moyo wake unamchoma jambo ametenda dhambi? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unapotenda dhambi siku zote, unapotaka kutenda dhambi, dhamiri yako inatakiwa ikuongoze. Ndio maana wale ambaye hawakusikia injili ama watasikia injili watahukumiwa kwenye dhamiri zao. Ndio maana ukitaka kufanya mabaya hata kwa mtu ambaye hajaokoka, kinachofuata ni nini? Dhamiri yako itakusuta, itakukataza. So umeona ya kuwa Daudi anatambua kabisa kuwa ametenda dhambi. Lakini kwa nini akutambua mapema? Kuna mtu ambaye yeye anafanya mabaya wakati gani? Mabaya anayafanya wakati wa mwanzo. Baadaye ndipo anaanza sasa kutambua makosa yake, lakini too late. Mungu akupe uwezo wa kutambua mabaya kabla hujatenda kwa jina la Yesu. Amen. Mabaya yote yanayokuwa yanakuonea na unakumbuka baada ya kutenda, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Ninaondoa kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende.
Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu wa watu, naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyofanya. Lakini sasa e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika hayo uyachague moja. Kwa nini Bwana namwekea wakati ameshaomba kabisa kwa Bwana na muondolee mabaya haya? Daudi ametenda akijua. Sema kila dhambi, kila dhambi niliyetenda kwa kujua, nikapata kuingia hatiani, Baba mweza wa yote, ninaomba nisamehe mabaya yote yaliyenipata kwa sababu ya dhambi niliyetenda. Nilionywa, nilikatazwa, walionywa na kukatazwa wazazi wangu, wazazi wangu, wana ukoo wangu, wana familia yangu, Baba mweza wa yote. Ni kweli kuna mabaya yaliyotokana na mimi mwenyewe kutenda mabaya, huku nikijua ni dhambi. Maana aliye wa Mungu hawezi kutenda dhambi huku akujua yanatenda dhambi. Mabaya yote ninayaondoa kwa damu ya Yesu, maana nimepewa mamlaka ya kuondolea wengine dhambi. Ninajiondolea dhambi, maana mimi ni kuhani pamoja na Kristo. Kristo ni kuhani mkuu, mimi ni kuhani mkuu. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa yamekuwa mapya. Na sio mimi nimeishi tena, bali kuhani mkuu anaishi ndani yangu. Najipatanisha dhambi zangu mbele za Bwana kwa damu ya Yesu, jinsi kuhani mkuu alipoingia mahali patakatifu patakatifu na damu ya ng'ombe akajipatanisha dhambi zake na za makuhani wenzake. Baba mweza wa yote, ninatubu kwa ajili yangu na nyumba yangu na familia yangu na ukoo wangu na wilaya yangu na mkoa wangu na taifa langu kwa jina la Yesu. Jinsi kuhani anapopatanisha dhambi za wana wa Israeli, ninapatanisha dhambi za mataifa yote kwa damu ya Yesu. Na Baba mweza wa yote, uniondolee mabaya yote. Jema za kimya, nachukua mamlaka. Baba, umenipa mamlaka ya kuondolea wote dhambi na mabaya yote. Baba, kama kuhani wa zao, najipatanisha nafsi yangu na dhambi zote Baba nilizotenda kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Nanyunyiza juu ya Baba kiti cha rehema, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Na Baba mweza wa yote, ninainyunyiza pia kwenye Baba wa rehema pembe, Baba ile sanduku la agano, nami natoka nje Baba. Ninachukua Baba wa rehema damu, Baba wa rehema ya mwana kondoo, kwa ajili ya watakatifu waliyekaa hapa. Naenda kupatanisha dhambi zao mahali patakatifu papatakatifu, Bwana. Napatanisha dhambi za nafsi yao, napatanisha dhambi za roho yao, dhambi za mwili wao, dhambi za hatua zao, dhambi za mikono yao, dhambi za familia yao, dhambi za baba wazazi wao, dhambi za baba wote wanayemhusu. Nami naondoa mabaya yote, mabaya yote yaliyempata kwa sababu ya dhambi. Baba, naondoa kwa damu ya Yesu. Baba, naondoa kwa damu ya Yesu. Baba, kichwa kinachomuma naondoa kwa damu ya Yesu. Baba, mkono nishikile naondoa kwa damu ya Yesu. Baba, afya nishikile naondoa kwa damu ya Yesu. Na mabaya yote ninayakomesha kuanzia leo na kutoa ndani yake, Baba wa rehema, kwa mamlaka Baba ya kuhani mkuu aliyepo ndani yake. Ninatangaza ukombozi, ninatangaza afya, ninatangaza uzima, na katika jina la kuhani mkuu, na wote tuseme ni Yesu. Yesu. Hebu weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana Yesu. Hebu malizia, twende. Malizia, malizia. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi
miaka saba ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi mitatu kimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku tatu iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Umesikia? Wakati huo kashajua. Ndio maana nasema hivi. Kwa nini nasema watu wasitende dhambi? Unapotenda dhambi wakati unajua dhambi ni mbaya, lazima kuna kitu kinachoitwa matokeo. Gharama ya dhambi ni nzito sana. Kuna wakati mwingine wewe ulishafunguliwa, lakini yale uliyotenda hakujua. Baada ya kuokoka yale uliyotenda, ndio maana kuanzia sasa hivi mimi nachukua mamlaka ya kuchagua dhambi hiyo sasa na kuifuta sasa hivi. Kama Daudi alivyochukua mamlaka Bwana ya kuchagua baba wa rehema kuanguka mkononi mwako, nami nachagua dhambi za watu wao kuanguka mkononi mwako. Maana baba katika wewe wote walikombolewa Bwana kwa damu yako Yesu, iliyomwagwa kutoka kichwani mwako, iliyomwagwa kutoka katika mikono yako miwili, miguu yako, na kwenye ubavu wako, na kwenye mgongo wako ulipocharaja mijeledi 39. Baba wa rehema, ninaondoa dhambi hiyo baba. Maana kuanzia sasa matokeo yote nafuta. Baba, natangaza baba ukombozi baba katika kila eneo la maisha. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Amen. Malizia basi. Na Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa natuanguke katika mkono wa Bwana kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa. Na wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili amwambie. Anaposema Dani mpaka Beersheba, Dani ilikuwa ni kabila iliyokuwepo mpakani mwa kaskazini mwa taifa la Israeli. Lakini Beersheba ilikuwa ni kusini mwisho kabisa, kusini mwa nini, mwa Yerusalemu, wa taifa la Israeli. Ina maana ilikuwa ni kuanzia kaskazini mpaka kusini, na maana tauni ikapita katika inchi yote na kuwa watu 70,000. Lakini kumbuka kwa kipindi hicho 70,000, kama ukifanya hesabu yake kwa sasa hivi, inawezekana ikawa ni watu milioni kadhaa. Hiyo ni 70,000 kwa kipindi kile. Kwa karne zaidi ya 3,000 iliyopita. So ina maana ukiconvert kwa sasa hivi, na maana ni watu wengi kupitiliza. Hebu twende. Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia yule malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Na ile malaika Bwana alikuwa karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Miebusi. Daudi alipomwona malaika aliyowapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwa wewe ukamwinulie Bwana madhabahu pene kiwanja cha Arauna Miebusi. Basi Daudi akakwesa sana neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Na Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae, akatolea yaliyo mema machoni pake, tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, na tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa 10. Vitu hivyo vyote mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Na Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni kazuliwa katika Israeli. Bila shaka kosa tuliona ya kwanza ya Sauli ikaleta njaa miaka mitatu, hiyo ni katika sura ya 21 ya Samueli 2. Lakini sasa tumeona dhambi ya Daudi, ndio maana
hata wewe yawezekana anguko lako na familia yako ikatokea katika dhambi unayotenda sasa hivi. Ndio maana tukae mbali na kutenda mabaya. Mabaya isiwe ni sehemu ya maisha yetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikuonyeshe mambo machache kabla ya kuruhusu wewe nyumbani. Kuhesabia kwa watu ilitakiwa iweje? Hii unapata kwenye Kutoka 30 mstari wa 11 mpaka 15. Utaona jinsi Mungu alivyoagiza kwenye Torati. Unatakiwa kutoa nini? Hiyo ni Kutoka 30 mstari wa 11 mpaka 15. Tuliona sensa ya kwanza na ya pili katika kitabu cha Hesabu sura ya kwanza, na sensa ya pili ilikuwa kwenye kitabu Hesabu sura ya 26. Sensa ya kwanza tuliona kwenye Hesabu sura ya kwanza, na ya pili Hesabu sura ya 26. Dhambi ya Daudi bila shaka tunapata kwenye hiyo dhambi ya Geta, tunapata kwenye Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, ya kuwa shetani akafanya nini? Akamfanya Daudi. So shetani atakufanya utende mabaya, lakini ukitenda mabaya na maana umeshindwa jaribu. Unatakiwa shetani akikujia kutaka utende mabaya umshinde. Unamshindaje? Unamshinda katika neno la Mungu la kweli na kuishi maisha matakatifu. Mungu anamtumia shetani kuitimiza makusudi yake ya kiungu kwa kumruhusu kujaribu watu wa Mungu. Tunaona kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12. Lakini pia utapata kwenye Ayubu sura ya pili mstari wa 6. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12, Ayubu sura ya pili mstari wa 6. Unaipata pia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Huyo kwake Yesu kabisa alipojaribiwa. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Na waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro ni sura ya 4 mstari wa 19. Sura ya 4 mstari wa 19. Na waraka wa kwanza sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8. Daudi alitakiwa kumshinda shetani, na ni kazi yetu. So dhambi ya Daudi ni kuwa kwake kiongozi ya watu wengi na wenye nguvu. Mwona sasa, Daudi kumbe pale kuhesabu watu alitaka kujionea kuwa sio kwa nguvu ya Mungu, bali ni kwa nguvu ya wengi na wenye nini, wenye nguvu. Ndio maana Waisraeli tu walikuwa ni watu 800,000, Wayuda walikuwa ni watu 500,000. So Daudi akaona kabisa kuwa anashinda kwa sababu ya jeshi lake kubwa. Nini? Daudi akajikweza. Ndio maana watu wengi sana ukijikweza unatoka. Nini? Kaa kwenye mapenzi ya Mungu. Daudi alijiunua na kujivuna kwa ajili ya mafanikio yake. Mafanikio yako, unaweza ukasimama madhabahuni badala ya kufundisha injili ukaanza kusema bwana mimi nina maduka 30, mimi sijui na kitu nini nini. So hapo ni sasa nini? Hapo sio mahubiri, hapo ni kujivuna na kujikweza kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio yako imtukuze Bwana. Mafanikio yako itukuze ufalme wa Mungu, lakini siwe njia ya kujikweza ama ya kujiinua. Bila shaka tumeona ya kuwa malaika yule wa Bwana akamwambia Daudi ya kuwa baada ya Mungu kunyosha mkono wake ya kuwa imetosha. Wakati yule malaika alikuwa anakwenda sasa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ni mji wa Bwana. So Bwana akaiokoa. Lakini Daudi alipomwona yule malaika, Daudi akasema yeye ndio mwenye makosa, yeye ndio adhibiwe na nyumba ya baba yake. Lakini kumbuke ya kuwa yule malaika wa Bwana akamwambia aende katika amtolee Bwana nini? Sadaka. Lakini aende katika kiwanja cha Haruna, watakatifu wa Bwana. Kiwanja cha Haruna ilikuwa ni kwenye mlima nini? Moria. Mlima Moria, pale ambapo Ibrahim alimtoa Isaka kama sadaka. So pale pale Daudi anaenda pale kwenye kiwanja cha Haruna, Sem aliyekuwa anaipuria nafaka, lakini Daudi anainunua, maana yeye alitaka kumpa bure. Lakini kumbuka Daudi anakuja kuongeza kununua viwanja vingine pale, na hapo ndipo palipo kuja kujengwa hekalu la
Yerusalemu, lakini ndio eneo ambayo pale pale alijengea Bwana madhabahu Ibrahimu. Na kumbuka ya kuwa Daudi anakuja kujengea Bwana madhabahu hapo, na hapo ndipo panakuja kujengwa hekalu la Yerusalemu kama tutakavyoona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Hebu soma kwenye Mambo ya Nyakati ya 3 mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati ya 2 sura ya 3 mstari wa kwanza. Ona ya kuwa ni hapo hapo. Mimi nimetoa wapi? Mimi natoa kwenye hiyo Mambo ya Nyakati ya 2 sura ya 3 na mstari wa kwanza. Sitaki nitoe sehemu yote. Umeona? Hiyo inakuwa ni tafsiri ya kuwa pale ambapo mlima Moria pale alipotolewa ambayo alitolewa kama sadaka Isaka, pale ndipo panakuwa ni kiwanja cha Aruna. Mambo ya Nyakati ya 2 sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini kwa wakati wako utatazama na Mwanzo 22 mstari wa 2, jinsi Ibrahimu alipomwambiwa aende akatoa mwanae. Ehe. Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria pale Bwana. Akaanza kujenga wapi? Juu ya mlima nini? Moria. Lakini hapa kwenye Samuel wa 2 sura ya 24 mstari wa mwisho naona kabisa ilikuwa ni kiwanja cha Aruna. Lakini sasa ukienda kwenye Nyakati wa 2 sura ya 3 tunapata kuwa akaanza kujenga juu ya mlima Moria. Mlima Moria unapata kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Ehe. Pale Bwana alipomtokea Daudi babaye alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kufuria cha Aruna Myebusi. Bila shaka utamalizia kitabu cha Samueli wa 2. Inatimisha mapenzi ya Mungu kwa Israeli tangu utekaji wa nchi ya Kanaani kupitia Yoshua. Ina maana mapenzi ya Mungu ilikuwa ni mipaka aliyowapangia kuanzia kule kaskazini mpaka kusini. Kaskazini itakiwa iwe kuanzia kule nini, Damaska, lakini kusini itakiwa anzia kwenye mto wa Misri, lakini magharibi ilitakiwa ianzie katika bahari kuu, na mashariki kuanzia katika mto Frat. Lakini umeona ya kuwa tayari Daudi anakuwa ni mtawala anayetimisha mapenzi ya Mungu, na kumbuka ya kuwa yeye akifanyika kuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Ndio maana kinachofanyika ni nini? Daudi na utawala wake ilikuwa ni kivuli cha Yesu na utawala gani? Utawala wa ufalme wa Mungu ambayo itakwenda kuwa na climax yake kwenye utawala wa millennium ambao tutatawala pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naishia hapo, lakini kesho tutaendelea na kipindi, lakini tukipitia mambo machache kwenye kitabu cha Samuel wa 2, lakini tutahitimisha katika siku ya Jumapili na tukipitia kila sura na koma. Kesho tunaweza tukafanya maombi zaidi, maana tunayo muda mzuri, naweza tukafanya maombi tukipitia maeneo ambayo yanahusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili tukihitimisha, kama kuna mtu mwenye swali kabla sijamshukuru Bwana, basi namshukuru Bwana. Baba, nashukuru jina lako, maana wewe ni mtakatifu. Uimidiwe na kushukuriwa Baba mweza wa yote kwa yote uliyetenda katika maisha yetu tangu tulipoanza kitabu cha Samueli wa 2 hadi leo tulipofika mwisho wa kitabu cha Samueli wa 2. Baba, bado kesho tunaendelea na Jumapili na hata siku zijazo, maana Baba haitatoka kwetu, na Baba ikae ndani yetu, ukitukumbusha Baba yote tuliyapitia, tukiaweka katika maisha yetu, maana ni mfano kwetu na maonyo kwetu katika Baba mabaya aliyetendwa na wale walioishi katika gano la kale. Na Baba, nadhihirisha uponyaji uliyefanya katika maisha ya watu wako leo Baba, katika ulimwengu wa kawaida. Baba, wawe ni viumbe vipya, na Baba wa rehema, mashujaa sasa watakaye walinda wakiwa ni Baba malaika. Baba, na yale mambo vitu ulivyoumba katika uumbaji wa dunia Baba, wawe Baba ndio wale mashujaa wanayewalinda hawa watakatifu wako, na wao Baba wafanyike kuwa ni mashujaa. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi tupigie Bwana makofi makubwa. Naamini kabisa, tunaamini kama Bwana ametenda. Amina. Amen. Basi naona ukifanya hivi.